ile mpango wako naye sasa ni ya kujaribu kuinsight Wakikuyu na Wakalenjin ili wapigane, na haitafanyika hiyo. Itafanyika hiyo. Hebu chukua mkono juu mseme hakuna kabisa. Hakuna kabisa. Sisi atawa insight. Atawafanye nini? Washindwe pepo nyeusi. Shindwe kabisa. Sisi hatutapigana. Sisi ndio tutaongoza amani watu wa Rift Valley. Na sisi tumeonyeshwa na Deputy President kitu moja. Tutafute ufalme wa mbinguni kwanza. Alafu tutafute mambo mengine. Na wale walikuwa nafikiri ate sisi tunatangatanga kwa makanisa, hawajui tulikuwa natafuta ufalme wa mbinguni. Saa hii wanapanga laini kukuja. Iko watu, hata fadhali governor alikuja mchana. Iko watu naitwa Nikodemo alienda kutafuta Yesu usiku. Watu wanapanga laini namna hii. Lakini tunauliza Your Excellency, fungua mlango kwa kila mtu. Sisi hatutazuia wewe, fungua mlango. Waacha mtu moja, kila mtu afanye nini? Ama si namna hiyo? Kila mtu afanye nini? Mimi na adresi saa hii nazungumuzia rais wangu wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ndio huyu yuko hapa na sisi. Ama si namna hiyo? Na Your Excellency kamata hiyo laini kaa kwa Mungu. Utukanwe, ufanywe nini, usikuwe na shida.